Ni saa 12:30 Afrika ya Kati, 1:30 jioni Afrika Mashariki. Mjini Kinshasa, Brazzaville na Bangui itakuwa ni saa 11:30 jioni. Ujambo popote ulipo Afrika na kote duniani. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Afrika, sauti ya Mwafrika. Haya ni matangazo yanayoangazia matukio muhimu barani. Tumekuandalia taarifa mbalimbali ikiwemo sanaa, uongozi, afya, teknolojia, spoti, bila kusahau mazingira. Jina langu ni Anne Ngugi. Andamana nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook, YouTube, X na TikTok. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Karibu mpenzi msikilizaji, tuandamane. Kwa wasikilizaji wetu wa Kenya, hasa katika mwambao wa pwani na viunga vyake, mnaweza sasa kutusikiliza kupitia Radio Kaya ambayo inasikika kupitia 93.1 FM hapo jiji kuu la Mombasa, na pia inasikika miji ya Kwale, Kilifi, Taita Taveta na Lamu. Tuseme tu eneo zima la pwani. Nchini Tanzania mnaweza kutusikiliza kupitia 92.5 Highlands FM, radio iliyopo katika mkoa wa Mbeya na ukanda wa nyanda za juu kusini pamoja na maeneo ya kaskazini ya Zambia na Malawi. Kwa wasikilizaji wetu wa Uganda, sasa tupo kwenye Jogoo ikiwikia 93.8 FM inayopatikana maeneo ya Mbale, Iganga, Mayunge, Malaba na mpakani Busia. Pia baadhi ya maeneo ya Kisumu nchini Kenya. Hii leo, tume iliyoundwa kuchunguza machafuko ya baada ya uchaguzi nchini Tanzania inakabidhi ripoti yake kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ushahidi na taarifa vinaonyesha kwa baadhi ya wanasiasa na wanaharakati walitumia changamoto za wananchi zilizotokana na vyanzo mbalimbali vilivyobainishwa kama fursa ya kuwashawishi wananchi kushiriki katika ghasia hizo wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Kwa haya na mengine mengi, kaa nasi. Lakini kwanza tupate taarifa za habari kuu naye Edith Peter. Lusaka, Zambia. Serikali ya Zambia imesema imechukua mwili wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Edgar Lungu ambaye alifariki nchini Afrika ya Kusini miezi 10 iliyopita kinyume na matakwa ya familia yake. Hili ni tukio la karibuni katika mvutano kuhusu hatima ya mwili wake kufuatia uhasama wa muda mrefu kati ya Lungu na mrithi wake Rais Hakainde Hichilema. Serikali imesisitiza kuwa kama kiongozi wa zamani wa taifa anapaswa kupewa heshima ya kitaifa na kuzikwa pamoja na marais waliomtangulia katika eneo maalum la mazishi ya marais jijini Lusaka. Hata hivyo, familia ya Lungu ilitaka mazishi ya faragha baada ya mazungumzo na serikali kuhusu mipango ya mazishi kuvunjika. Mwezi Agosti mwaka jana, mahakama ya Afrika Kusini iliamua kuwa serikali ya Zambia ina haki ya kurejesha mwili huo nchini na kumpatia mazishi ya kitaifa. Kwa sasa mawakili wa familia wamewasilisha maombi ya dharura katika mahakama kuu ya Afrika Kusini wakitaka mwili huo urejeshwe katika nyumba ya kuhifadhia maiti ulikokuwa hapo awali. Darfur, Sudan. Mtandao wa mamluki kutoka Colombia unaodaiwa kuungwa mkono na Umoja wa Falme za Kiarabu ulitoa msaada muhimu kwa kikosi cha wanamgambo wa Rapid Support Forces RSF na kukiwezesha kuuteka mji wa magharibi wa El Fasher huko Darfur mwaka jana, kwa mujibu wa ripoti mpya. Uchunguzi huo uliofanywa na shirika la uchambuzi la usalama la Conflict Insight Group CIG ulitumia data iliyopatikana kupitia ufuatiliaji wa simu za wapiganaji hao wa Colombia. Umoja wa Falme za Kiarabu umekuwa ukikanusha kwa muda mrefu madai ya kuisaidia RSF ambayo imekuwa ikipigana na jeshi la serikali ya Sudan kwa miaka 3. Kuanguka kwa mji wa El Fasher kulikuwa moja ya matukio mabaya zaidi katika mgogoro huo ambao umegeuka kuwa janga kubwa zaidi la kibinadamu duniani, ukisababisha vifo vya makumi ya maelfu na kuwafanya mamilioni ya watu kuyahama makazi yao. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa mamluki waliokuwa wakitumia ndege zisizo na rubani kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu kuelekea Sudan kabla ya RSF kuuteka mji huo. Maiduguri, Nigeria. Wanamgambo wa Kiislamu walishambulia kijiji cha Mbali kaskazini mashariki mwa Nigeria usiku kucha na kuua watu 11 huku wawili wakijeruhiwa vibaya, maafisa wa eneo hilo walisema Jumatano.
Shambulio hilo lilitokea katika kijiji cha Pubagu kilichopo karibu na msitu wa Sambisa katika jimbo la Borno, kitovu cha mapambano ya muda mrefu dhidi ya uasi wa Kiislamu. Wananchi walisema waliwazika wahanga siku ya Jumatano na kuhusisha shambulio hilo na kundi la kigaidi la Boko Haram. Jamii za vijijini zilizo hatarini mara nyingi hushambuliwa na wanamgambo wa Kiislamu na majambazi wanaotumia mianya ya kiusalama katika maeneo makubwa ya vijijini nchini humo. Kinshasa, DRC. Wahamiaji na waomba hifadhi 15 kutoka Amerika Kusini waliorejeshwa hivi karibuni kutoka Marekani kwenda DRC wamesema wanakabiliwa na shinikizo la kurejea katika nchi zao za asili licha ya hofu ya usalama wao. Wanawake kutoka Colombia, Peru na Ecuador wamesema tangu walipowasili nchini humo wiki iliyopita hawajapewa chaguo la maana zaidi ya kurudi kwao. Kundi hilo liliwasili DRC kama sehemu ya makubaliano yenye utata ya nchi tatu kati ya DRC na utawala wa rais wa Marekani Donald Trump. Tangu kurejea madarakani kwa muhula wa pili, Trump ametekeleza sera kali za kudhibiti uhamiaji na kuwafukuza wahamiaji waliopo nchini humo, baadhi yao wakiwa na hadhi halali ya kisheria. Shukran sana Edith Peter, na moja kwa moja tunaanzia Dodoma, Tanzania, ambapo tume maalum ya kuchunguza vurugu za uchaguzi wa mnamo Oktoba mwaka uliopita wa 2025 imekabidhi ripoti yake kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tume hiyo chini ya uongozi wa Jaji Mstaafu Mohamed Chande ilifanya vikao kote nchini Tanzania kuchukua maoni ya raia kuhusu matukio ya kabla na baada ya uchaguzi ambao ulikumbwa na ghasia za wafuasi wa upinzani walioshinikiza mageuzi ya sheria ya uchaguzi. Vurugu hizo ziliweka doa kwa Tanzania, taifa ambalo limeshuhudia utulivu wa kisiasa kwa miongo mingi. Zaidi ya watu 1000 waliuawa kwa kupigwa risasi na polisi na maelfu ya wengine wengi hususan vijana kujeruhiwa na kuwekwa vizuizini. Kutoka Dodoma, huyu hapa George Njogopa akiarifu zaidi. Katika ripoti yake, tume hiyo iliundwa Novemba 18 na Rais Samia Suluhu Hassan imesema vurugu zilizojitokeza wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 na siku chache zilizofuata zilipangwa na kuratibiwa kwa kutumia mikakati maalum ambayo ililenga kuvuruga uchaguzi wenyewe. Akiwasilisha ripoti hiyo mbele ya Rais Samia aliyekuwa ameambatana na viongozi wengine mbalimbali wa kitaifa na wageni wengine waalikwa, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Mohamed Othman Chande ameeleza jinsi makundi ya vijana aliyopatiwa mafunzo kwa njia ya vificho ili kutibua uchaguzi huo. Ama tume hiyo iliyotumia muda wa siku 153 tangu ilipoanza kufanya kazi yake Novemba 20 imetaja baadhi ya mambo yaliyochochea hali hiyo, ikiwemo kubinywa kwa uhuru wa kisiasa, kauli za baadhi ya viongozi wa kisiasa walizoibua wakati wa kuelekea katika uchaguzi wenyewe, na kukatwa majina ya watiania wakati wa mchakato wa kugombea ndani ya vyama vya siasa. Swala la vijana kukosa fursa za kiuchumi na ukosefu wa ajira ni jambo jingine ambalo limetajwa na tume hiyo, ambayo hata hivyo imekuwa ikikosolewa vikali na baadhi ya vyama vya siasa vinavyosisitiza haja ya kuwepo kwa tume huru kutoka nje. Ushahidi na taarifa vinaonyesha kwa baadhi ya wanasiasa na wanaharakati walitumia changamoto za wananchi zilizotokana na vyanzo mbalimbali vilivyobainishwa kama fursa ya kuwashawishi wananchi kushiriki katika ghasia hizo wakati na baada ya uchaguzi mkuu kwa kutumia kauli mbiu na tamko mbalimbali. Kilio cha kupelekana katiba mpya kimeibuliwa pia na tume hiyo iliyopendekeza mchakato wake uanzishwe haraka iwezekanavyo, ikitaka katiba hiyo ipatikane ifikapo mwaka 2029, ikiwa ni mwaka mmoja kabla ya kuingia katika mchaka wa uchaguzi mwingine mkuu wa mwaka 2030. Kuna Watanzania zaidi 16 milioni 16 hawakushiriki katika mchakato wa mwaka 2014 kwa sababu walikuwa chini ya miaka 18. Ndio umuhimu wa hii kamati ya wataalamu kupata wadau, lakini kupata wadau au vijana wenye kuchangia kwenye katiba na kuandaa rasimu ya katiba itakayopigiwa kura na wananchi, referendum. Vurugu zilizojitokeza tarehe ya uchaguzi na siku nyingine kadhaa zinatajwa kusababisha uharibifu mkubwa wa mali, na kwamba sekta binafsi ndiyo iliyoathirika sehemu kubwa baada ya vituo vya mafuta, mali binafsi pamoja na uvunjwaji wa majengo na maduka. Sekta hiyo inataja kuingia hasara shilingi bilioni 89, wakati sekta ya umma iliyoshuhudia miundombinu ya usafiri kuharibiwa pamoja na kuvunjwa kwa ofisi za umma ambako mali zenye thamani ya shilingi bilioni 36 zikipotea.
Kutokana na yale yaliyoibuliwa na tume hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kuchukua mkondo haraka kuyashughulikia, ikiwa masuala kuanzisha mchakato wa uandikaji wa katiba mpya. Ama kiongozi wa nchi aliyosema ripoti ya tume inaendelea kusalia mali ya ofisi yake, ameahidi kuanzisha mchakato wa duru ya maridhiano utakaohusisha makundi mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa. Katika muda mfupi ujao tutaunda tume ya maridhiano ikijumuisha wadau wote muhimu itakayosimamia na kuongoza majadiliano na maridhiano ili kuziba mianya na migawanyiko iliyopo na kurejesha umoja na mshikamano wa kitaifa. Naomba nikumbushe kuwa nia ya kuwa na tume ya maridhiano ilikuwepo hata kabla matukio ya Oktoba 25 na ni moja ya ahadi zangu nilizoziahidi. Ameonya pia kuhusu makundi ya vijana kuvutiwa na ushabiki wa makundi ya nje, akisema kasumba hiyo inaweza kubomoa mustakabali wa taifa. Watanzania ndio wajenga Tanzania. Tunapoibomoa hatuna mjomba wa kutusaidia. Tutapata mikopo yenye masharti ya kiuchumi na kisiasa ili tuweze kujenga upya. Lakini wakati wa kubomoa tunaweza tukapata msaada kirahisi kabisa. Hivyo basi, mambo haya magumu na ya hatari tuliyoyapitia yatupe funzo ili tuendelee kwenye mwelekeo sahihi. Ipo nukuu maarufu ya hayati Nelson Mandela inayosema, kumekuwa na maoni mchanganyiko baada ya kutolewa ripoti ya tume hiyo, ingawa tume yenyewe imesema hivi karibuni itakutana na waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kuhusu baadhi ya mambo yaliyoibuliwa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa. Naam, ni taarifa yake George Njogopa akiwa Dodoma. Tuelekee Kenya ambapo waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alifika mbele ya kamati ya bunge wiki hii kujibu matukio yanayoshuhudiwa ambapo magenge yanatumika na pande hasimu za kisiasa kuvuruga mikutano ya hadhara. Murkomen aliambia kamati ya usalama kwamba baadhi ya magenge yametorokea nchi jirani, hali iliyopingwa vikali na wabunge. Wadadisi wa usalama wameonya kutumia magenge kuvuruga mikutano ya kampeni nchini Kenya na kusema taswira hii inatishia nchi kutumbukia tena katika ghasia za baada ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa wiki ijayo. Kutoka Nairobi, Nyota Suleiman anaarifu. Kuongezeka kwa matukio ya uhuni wa kisiasa nchini Kenya kunazua maswali mazito kuhusu mwelekeo wa demokrasia, huku taifa hili likikaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Matukio ya kuvurugwa kwa mikutano ya kisiasa, mashambulizi dhidi ya wanasiasa na kuzuiwa kwa shughuli za kisiasa yanaashiria mazingira yanayozidi kuwa tete. Hali hii inaonekana kuwa sehemu ya ushindani mkali kati ya makundi yanayomuunga mkono Rais William Ruto na mrengo wa upinzani unaojumuisha pia baadhi ya wanachama wa ODM pamoja na washirika wao. Upinzani nchini Kenya unadai kuwa makundi hayo ya wahuni yanafadhiliwa na serikali ili kudhibiti wakosoaji. Kalonzo Musyoka ni mmoja wa viongozi wa upinzani. Huwezi kuwa nchi ya demokrasia ambayo inatawala na wahuni. Hakutakuwa siasa ya wahuni Kenya hii. Kukimbiza watu usiku atuwaweke ndani useme the organizing goons and you are the chief organizer of goonism. Kwa hivyo mambo hayo tutaweka wazi. Matukio ya hivi karibuni yanahusisha kuzuiwa kwa mkutano wa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, pamoja na kushambuliwa kwa seneta wa Vihiga Godfrey Otsoti, yanaonyesha namna siasa za Kenya zinavyozidi kuchukua sura mivutano ya wazi badala ya mijadala ya hoja. Mwakilishi kutoka Tume ya Kimataifa ya Wanasheria nchini Kenya ICJ Chuku Mburu ameonya kuwa matukio hayo yanahatarisha misingi ya demokrasia. Vijana hivyo ambavyo unasema wanatumika vibaya kwa sababu demokrasia yetu ijaweza kuweka yale malengo ambayo tulikuwa tu yatimie. Kwa hivyo kama vijana bado hawana ajira, kama vijana bado hawatapata masomo ambayo wanafaa kupata, kama vijana hawatahamasishwa wakaweza kupata skills ambazo wanaweza tumia ili wakaweza kumake ends meet na they get a livelihood, vijana wataendelea kutumiwa na wanasiasa vibaya. Na pia wanasiasa ni hivyo ambavyo umesema, wengine ni kama hawataki kuhamasisha vijana wetu, wanataka vijana wetu waendelee kuwa vile vile. Aidha, suala la mamlaka husika za serikali kushindwa kuchukua hatua dhidi ya wahusika limetajwa
kuendeleza utamaduni wa kutowajibika. Hali hiyo inaakisi hofu kwamba taasisi za usalama zinaweza kuwa zitekelezi wajibu wake ipasavyo au zinakabiliwa na shinikizo la kisiasa. Ushuhuda wa kijana mmoja aliyekiri kushiriki vitendo hivyo unaonyesha kuwa baadhi ya vijana wanavutwa na malipo ya haraka wakitumika kama zana za kisiasa. Anaeleza kuwa ukosefu wa ajira na fursa halali za kipato zinachangia vijana wengi kutumiwa vibaya na wanasiasa. Dai yetu inakuwa ni moja, si go mad of man, unaona. Uanaweza kama tupatie kila mtu dhao, mwingine akuja aseme na wapatie dhao 5. Sasa unachikia hata kama ulikuwa pande ya dhao, utaacha dhao uende pande ya dhao 5, unaona. Sasa dakika ya mwisho ukikuja kugutuka kilikuwa unafanya, unapata ule mtu alikuwa anakupatia dhao 5, alikuwa anakupatia dhao 5 kutumia. Mwende mali fulani, mdistract watu fulani, mlete commotion fulani, kweni kama kuna wave, kweni kama vijana wanampenda, unaona. Lakini sisi ndio tuko na makosa. Makosa si yake, ni sisi tuliingia box yake. Wanaharakati wanaonya kuwa kuhalalishwa vitendo vya vurugu kunadhoofisha haki za kikatiba, ikiwemo uhuru wa kukusanyika na kushiriki katika siasa. Wanasisitiza haja vijana kuhusishwa kwenye meza ya mazungumzo ili kutafuta suluhu ya changamoto zinazowakabili. Habib Omar ni mkereketo wa masuala ya vijana nchini Kenya. And the essence, young people ndio wanatumika vibaya sana. Na hizi inatokana ni kwamba vijana hawana ajira, hawana nafasi ambazo pia wanaweza jieleza, wakuje pamoja wajue hao kama vijana ni nini unaweza paswa kufanya. Na serikali pia izijazingatia masuala ya vijana. Nyota Suleiman, Idhaa ya Kiswahili ya Afrika, Nairobi. Ni taarifa yake Nyota Suleiman. Ikiwa unajiunga nasi hivi sasa, hii ni Idhaa ya Kiswahili ya Afrika, sauti ya Mwafrika. Jiunge nasi kwenye Facebook, TikTok na X. Tafuta Idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Tunakukaribisha mpenzi msikilizaji pia ujiunge, yani usubscribe na YouTube ya Idhaa ya Kiswahili ya Afrika na kuwa huru kabisa kuchangia kwenye matangazo ya leo. Mimi ni Ann Ngugi. Ukiwa Afrika Kusini unaweza kutusikiliza kupitia SA Swahili FM radio pale mji wa Johannesburg kila siku. Kukumbusha pia inapatikana kwa masafa marefu. Matangazo yetu pia yako kwenye redio ya kijamii Kivu ambayo inapatikana katika mji wa Baraka, tarafa ya Fizi, mashariki mwa DRC. Pia inasikika kwenye baadhi ya mikoa ya nchi jirani ya Burundi pamoja na baadhi ya maeneo katika tarafa ya Uvira. Fuatilia matangazo haya pia kwenye redio Rwanzururu RTR Beni ikihudumia maeneo ya Beni, Ituri, Lubero na viunga vyake, pamoja na kuwafikia wasikilizaji wa Bundibujo, Kasese na Masaka nchini Uganda. Tusonge mbele ambapo tunaelekea Uganda, ambapo mwandishi na mwanahabari maarufu Joe Nam aliuawa hapo siku ya Jumapili katika tukio lililowaacha wengi na hofu. Mwandishi huyo mstaafu aliuawa na mtu aliyevamia makazi yake mjini Kampala. Bwana Nam aliandika taarifa za kukosoa utawala na kushinikiza uhuru wa habari nchini Uganda. Alihudumu kama mwandishi kwenye magazeti huru Uganda kabla ya kustaafu. Baadaye aliandika kitabu kiitwacho What Will Happen When Museveni Leave, kilichonakili hofu ya baada ya Rais Museveni kuondoka madarakani. Mauaji yake yametikisa sekta ya wanahabari na kuhoji usalama wa wanahabari na waandishi. Hapo awali nilipata fursa ya kuzungumza na mchambuzi wa masuala ya utawala Afrika, Akol Amazima, akiwa Kampala. Shukran sana Bwana Akol Amazima ukiwa Kampala. Tunapoangalia kidogo nyuma kutathmini maisha yake mwanahabari mwenda zake Joe Nam, labda cha kwanza muhimu ambacho watu wanaweza kuwa wakijiuliza ni tueleze Joe Nam alikuwa nani katika hadhi ya uandishi habari nchini Uganda, na tuseme tu katika kanda hili letu la Afrika Mashariki. Naam, Joe kwa kweli tuseme kwamba hakuwa mwandishi habari wa jina kubwa sana, lakini kisa kilichotokea, unajua jambo likitokea ndio sasa watu wanaangalia ni nani, na tukumbuke kwamba hapa nchini Uganda kumekuwa na visa ambapo unaona kwamba maisha ya waandishi habari yamekuwa matatani, hasa pale wanapojaribu kutoa vitu ambavyo vinakosoa kigogo, vinakosoa kashfa fulani, scandal fulani serikalini. Na tutamkumbuka Kena ambaye alipigwa viboko na askari jeshi
wakati akiwa kazini ananasa picha za yale maandamano yaliyokuwa maarufu kama walk to work. Kwa hivyo visa kama hivyo vimekuwepo ambapo maisha ya waandishi habari yamekuwa. Naam, na kwa hivyo pengine hadi kufikia sasa, labda wewe katika habari za ndani, polisi wamesema nini kuhusu mauaji hayo? Na polisi wanasema kwamba mauaji hayo yalidhamiriwa, si kusema kwamba yalitokea ghafla, yalidhamiriwa. Mtu ambaye alimuua ni mtu ambaye alichukua muda wake kujua ratiba ya Joe vizuri sana, na kwa hivyo polisi inasema kwamba wanaendelea kufanya upelelezi, lakini mara nyingi ndivyo wanavyosema, na mambo baada ya mazishi mambo yanaisha hapo. Tutamkumbuka kuna mwandishi habari wa UBC miaka nyuma alipigwa risasi akiwa anaingia nyumbani kwake, lakini hadi wa sasa polisi ilisema itafuatilia hiyo kesi, na hadi wa sasa wale waliomuua hawajawahi kujulikana. Na bila shaka ukizua swala nyeti hapo kuhusiana na hali ya uhuru wa wanahabari, lakini tukisonga mbele, alionekana kuwa mkosoaji wa utawala wa Rais Museveni. Hili unaliwekaje? Hali gani kiusalama, ama hili liliwekaje hali yake kiusalama, tuseme hivyo? Waandishi habari wengi wamemkosoa Rais Yoweri Museveni na wameendelea kuishi nchini Uganda. Kwa hivyo nisingependa niseme kwamba labda tuseme kwamba ni serikali ambaye dhamiria au imepanga hayo mauaji. Lakini pamoja na hayo tujue kwamba kuna wapambe wa Rais Museveni ambao wao wakiona kwamba mtu amejaribu kumkosoa wanakasirika, na kukasirika huko wanaweza wakafanya mambo ndivyo sivyo, hata ikiwa hawana idhini kutoka kwa rais. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba ni mauaji ambayo yamedhamiriwa na serikali, hapana, lakini tunaweza kusema kwamba ndio huenda kukawa wapambe, kwenda kukaa wale wafasi, kwenda kwa wale wakereketo wa Rais Museveni ambao labda ukosoaji wake uliwakera sana, wakafanya ndivyo sivyo. Lakini pamoja na hayo tujue kwamba waandishi habari wana maisha, na sisi waandishi habari tuna maisha yetu binafsi. Unaweza ukakuta kwamba ninaweza nikawa na tatizo na mtu, nikawa na mkabala mbaya na mtu, labda nimechukua mke wake, labda nimechukua ardhi yake, labda kuna kitu tumezozania hapo fulani, alafu yule mtu akakasirika akadhamiria kunijeruhi, lakini kwa sababu mimi ni mkosoaji wa serikali, huenda kusema amejeruhiwa au wamemdhuru kwa sababu ya msimamo wake kuhusu yale anayoandika. Kwa hivyo sasa hivi ni mapema sana kusema kwamba mauaji yake yanahusiana na kazi aliyokuwa anafanya, mauaji yake yanatokana na maisha yake binafsi. Kwa hivyo sasa hivi ni mapema sana kutoa uamuzi wa aina hiyo. Na hatimaye labda kifo chake kimepokelewaje hasa katika jamii ya wanahabari kama wewe, na labda pia kijumla? Ndio, kifo chake kwa sisi waandishi habari kinatusikitisha sana, na tunaendelea kuomba serikali ihakikishe kwamba sisi waandishi habari tunapewa usalama, na tujue kwamba sisi ni wajumbe, na mjumbe mara nyingi hauawi hajeruhiwi kwa sababu yeye ametoa ujumbe kutoka mahali fulani na kufikisha mahali fulani. Na pili, sisi waandishi habari na sisi tuwe makini na kazi zetu. Tujue kwamba ndio wakati mwingine siasa zikiwa mbaya na kali, au hali ya siasa nchini ikianza kuyumbayumba, tujue kwamba lazima tuwe chonjo na tujitahadhari sana tunapokuwa tunafanya kazi yetu, tuwe makini ili tusije tukapoteza maisha, tukapoteza ajira, tukapoteza kila kitu. Naam, Swadakta kabisa, shukran sana Akola Mazima kwa kuweza kutueleza mawili matatu kuhusiana na jinsi ambavyo kifo chake mwenda zake mwanahabari Naam kimepokelewa nchini Uganda. Naam, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Uganda Akola Amazima akihitimisha mazungumzo na mimi kuhusiana na mauaji ya mwanahabari kongwe huko Uganda. Tunasonga mbele ambapo leo tunaangazia mwelekeo unaotia wasiwasi katika siasa za nchi ya Kenya. Ongezeko la matumizi ya makundi ya vijana kutumika kama zana za vurugu, vitisho na ushawishi wa kisiasa kadri taifa linapoelekea uchaguzi mkuu
wa hapo mwaka ujao, mwaka 2027. Wakati maswali yakizidi kuhusu nafasi ya wanasiasa katika kufadhili na kuhamasisha magenge haya na athari zake kwa usalama wa taifa na demokrasia, je, Kenya iko tayari kukabiliana na changamoto hizi? Herbert Chawinga anasoma tahariri iliyotayarishwa na Kennedy Wandera. Kenya inajikuta katika hali ya kinaya inayotia wasiwasi mkubwa, wakati vyombo vyake vya usalama vinapata sifa kimataifa kwa kushiriki katika juhudi za kudhibiti magenge hatari nchini Haiti. Ndani ya mipaka yake, taifa linashuhudia ongezeko la kutisha la magenge yanayodaiwa kufadhiliwa na wanasiasa wenyewe. Huu si upungufu wa uwezo wa dola, ni dalili za mgogoro wa uongozi. Kauli ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwamba zaidi ya magenge 104 yanafanya kazi nchini na mengi hao yako chini ya udhamini wa wanasiasa inapaswa kuwa kengele ya hatari kwa taifa nzima. Hata hivyo, kauli hiyo bila majina ya wahusika inabaki kuwa nusu ukweli na nusu hatua. Isitoshe, hili yeye analishughulikia vipi? Kwa sasa, taswira ya siasa ya Kenya inaelekea katika mwelekeo hatari zaidi, ule unaoshuhudia matumizi ya makundi ya vijana waliopangwa maarufu kama goons, kutisha wapinzani, kuvuruga mikutano ya kisiasa na hata kudhibiti mitazamo ya umma. Matukio ya hivi karibuni katika miji ya Nairobi na Kisumu yanaonyesha mwenendo huu kwa uwazi: mikutano ya kisiasa kuvurugika, viongozi kushambuliwa hadharani na biashara kuathiriwa na vurugu zisizo na sababu. Kilichokuwa tukio la hapa na pale sasa kimegeuka kuwa mtindo unaotia hofu. Nchini Kenya, magenge haya yanastawi katika mazingira ya ushindani mkali wa kisiasa, ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na udhaifu wa utekelezaji wa sheria. Vijana wengi wakiwa katika hali ya kukata tamaa na ukosefu wa fursa, wanarahisishwa kushawishiwa, kulipwa na kutumika kama silaha za kisiasa, hali inayofuta mipaka kati ya wanaharakati halali na uhalifu wa kupangwa. Ni jambo lisilokubalika kwa viongozi waliopewa dhamana ya kulinda raia kuwa chanzo cha vurugu dhidi ya wananchi wasio na hatia. Kwa kutumia vijana kama zana za kisiasa, wanasiasa hawa wanapanda mbegu za chuki, hofu na machafuko, hasa tunapokaribia uchaguzi mkuu. Historia ya Kenya imetuonyesha wazi kuwa siasa za mabavu na magenge huishia katika umwagaji damu na kuvuruga mshikamano wa kitaifa. Ikiwa kweli baadhi ya maafisa wa usalama wanashirikiana na magenge au kulindwa kisiasa, basi taifa liko katika hatari kubwa zaidi kuliko tunavyodhani. Tunapokaribia uchaguzi wa 2027, taifa haliwezi kumudu siasa za hofu na vitisho. Wanasiasa lazima wakome mara moja kufadhili, kuhamasisha au kulinda magenge ya vijana. Vijana wa Kenya wanastahili fursa, ajira na heshima, sio kutumika kama silaha za vurugu. Serikali kupitia vyombo vyake vyote inapaswa kuchukua hatua za dhati na za wazi, kutaja na kuchukulia hatua wafadhili wa magenge, kulinda uhuru wa polisi na kuhakikisha haki itatendeka bila upendeleo. Vinginevyo, taifa linaelekea katika uchaguzi ambao hautakuwa wa ushindani wa sera, bali wa nguvu na hofu. Kumbuka msikilizaji, kutegea tahariri ya idhaa ya Kiswahili ya Afrika kila siku, ambapo huangazia masuala muhimu kuhusu bara letu Afrika. Ikiwa unajiunga nasi, shukran na karibu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Afrika, sauti ya Mwafrika. Tufuate kwenye Facebook, YouTube, TikTok na X. Tafuta idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Kumbuka kualika marafiki na watu wa karibu kujiunga na idhaa ya Kiswahili ya Afrika. Hususan subscribe au jiunge na YouTube yetu, kwani sote tu familia moja, sauti moja ya Mwafrika. Kwa wasikilizaji wetu wa Tanzania, mnaweza kutusikiliza mubashara kupitia Chipuka FM Radio 101.6 Gairo mkoani Morogoro. Hii inasikika pia jiji kuu la Dodoma, Manyara, Tanga na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tabora. Radio Maniema New City ikirusha matangazo yetu kwa masafa ya 97.4 FM katika jiji la Kindu, ambao ndio mji mkuu wa jimbo la Maniema, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, RDC. Ukiwa hapo mashariki mwa DRC, unaweza kutupokea kupitia redio wa shirika Radio Ngoma ya Amani Fizi ikipatikana maeneo ya Baraka, Kivu Kusini na maeneo ya Kigoma nchini Tanzania na Burundi.
Hivi karibuni tutakuwa hapo Kigali na Bujumbura kuhakikisha sauti ya Mwafrika inasikika vilivyo. Tumefika tamati ya matangazo yetu ya leo. Shukran kwako wewe msikilizaji ambao umefuatilia sauti ya Mwafrika. Kumbuka tupo hewani kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa ambapo tunakuletea taarifa kemkem zinazokuhusu wewe Mwafrika. Shukran sana kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya. Mimi ni Anne Ngugi, endelea kuwa nasi. Kwaheri.